Just. And the pilot? Fiti, fiti. Kosho wadi ya? Kwa hito waje? Leni hapa. AKA Ben 10. Leni AKA Ben 10? Yeah. Mbwena Ben 10? Tutaongelea Ben 10 mbele kidogo. The first time I think nilikuona ilikuwa kwa... nilikuona kuna clip ilienda viral. Nikiona ukispin. Nilikuwa gari gani? I think it's Sabrosa. Sabrosa. So, how does it make you feel? You always feel good when you do something that impresses the people around you. Kwa hivyo kuna experience tu sema hivi. Yeah, experience. Ile clip ilibamba wa Kenya sana. Watu walifurahia. Kina imenifikia ujue imefikia wapi na wengi sana. Kweli, kweli leo na tu. Sasa AKA Ben 10. Unizoshika wa Kenya kuona kidogo yao. Tulikuona Sabrosa, tunakuona hapa Matrix. Kuona kidogo tena vizuri jamani. Nasikia gari yako ndo Kenyan. Now what does it make you feel? It makes me feel good because in everything that you do, unataka pia kugrow. Being a Kenyan, see jokes. Like what does it take to endesha, kufika hii stage ya kuendesha Kenyan, man? It's not something easy. Lazima ugrow pole pole. Pia mimi sikuanza huku. Nilianza huko chini, hizo nazitanga punda huko. Hizo mapunda? Yeah, unaendesha huko, ugain experience, ugongesha hizo mapunda, dogo kidogo unazoea. The more you gain experience and the more the talented you are, ndo utakuja kufika huko. Hawezi kuja day one useme wewe utataka kuwa dereva upewe hii gari. Gari utaigongesha gongesha, ukiangalia hii bamba, ukigongesha gongesha umamaliza hiyo Kenya one. Lazima wewe umezoea kuiendesha, uzoe height, weight yake, kila kitu. Ben 10 ilitoka wapi? Ben 10 ni jina ya matatu. Ilikuja juu naendesha gari kubwa na kamwili ni kadogo. Kwa hivyo I was just right. Hapo kwingine si huko. Tuko hapo kwa gari kubwa. Kijana mdogo anaendesha gari kubwa. Yeah. Ndio Ben 10. Very nice. So Leni AKA Ben 10, utatuonyesha around pengine tuone ofisi yako bwana. Karibuni ndani. Msikie home. Hapa ndo unaamkanga kutafuta kila siku. Inakaa place fit bana. Yeah, lazima make place yenye unapenda kukaa vitu kuko kuna kaa poa. 100% because hiyo ndo place na una spend most of the time, sio? Yeah, actually mimi hapa ndo na spending most of the time. Before tuonyesha around, like normal day yako iko waje, inaanza saa ngapi, inaisha saa ngapi na vitu kama hizo? My normal day starts 5 a.m. in the morning. Na najipata parking around 10 to 10:30 p.m. Yeah. Parking around 10 to 10:30 in a mountain into. Niko parking mali nafaa kuacha gari 10 to 10:30 around 10 to 10:30 up. No, p.m. sio? Yeah, p.m. yeah. Sasa gari inakunywa mafuta how much per day? Per day mimi nakunywa 15 to 16,000 a day. 15 to 16,000 a day. Mafuta peke yake. Yeah. What makes me happy sana kwa hii kazi yangu ni nikipeleka mtu job on time na nimrudishe home on time. That makes me happy. As in hakuna mahali anasikia ni kama amelala kwa jam ati ama complain gari imemchelewesha ama kuna mahali amerukishwa bam. Yeah, that makes me happy. When nikiona tu mtu, most of the time client akishuka kwa gari ukitaka kujua kwa wapi wanashuka ngawa kiangalia nani yako hapo mbele. Wala confirm pilot nani? Yeah, nani yako hapo. That makes me happy because hata mimi nataka mtu saa zenye anaenda kazi afike kazi on time. So there is this day actually huwa happen mara mingi. Client anaweza kupata unangoja kubeba. Definitely unajua hizi gari kuna time utapata ziko mingi. Yes. And then anakuambia just close the door. Twende unipeleke mtaani. Ama twende unipeleke town iende kazi. And then ana cater for hizo seats zingine zote. Nice. It means huo mtu ziangetaka angechukua Uber. Yes, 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 yes. Lakini anataka anajua once akienda na wewe. Yes. Ako on safe hands na atafika on time. Kwa guaranteed atafika mapema na safe. Yeah, yeah. Na sasa hiyo safe time hiyo kufika mapema huwa mnaachieve aje? Hapo lazima Google Map ifanye kazi. Kwa hivyo kwa hapa alafu na lazima ujue barabara gani iko very safe. Yeah. Very clear. Yeah.
Hapo tunatumia Google Maps. Lazima by the time naanza asubuhi nikitoka huko chini lazima niangalie nijue Thika Road ni safi hiyo iko na jam, Juja Road, Isili, Lunga Lunga, Mombasa Road lazima uangalie tu mali hakuna jam. Hapo ndo utatumia. Sasa si basi utuonyesha around tuone vifaa your tools bwana, your tools of work. My tools, yes. Apart from wheels, the steering wheel, hapo kuna gear na handbrake. Alafu hapa kuna CCTV monitor yangu ya kunionyesha huko nyuma. Ah, kwa hivyo wewe ukiwa tu hapo unaona what happened huko nyuma. Kuna kinaendelea huko nyuma. Mm-hmm. And then I have the backup yake. Ah. Hii ni ile. Hii ni hapo mwanzo, hii ni kutoka katikati. Okay. So nikiwa hapa najua chenye inaendelea nyuma back seat kabisa. Nikiwa hapa najua hapa kwa mlango nini inaendelea. Nice. Yeah, and then hii ndio radio. The touch screen one. Mhm. And then hizi ni kamera za nje. Mm-hmm. Sasa hizi zimefungwa juu ya matope huko nyuma. Mm-hmm. Ikiblokiwa na anything inasemanga no signal. Ndio ipanguzo ikuwe clear. Mhm. Then hapa niko na gauge zangu za kupima moto. Pia unaweza angalia on the other side. Mm-hmm. Hizo gauge ndio zinanijulishanga when battery ya ngoma iko chini, battery ya TV iko chini. Juu hapa hapa lazima moto kwa wingi. Yeah, ukiangalia hapa kama hapa niko na hii ni 43 inch. Mm-hmm. Na hii ni 40 inch kwa hapa chini. So zetu hizi mbili zote ni zetu watu sisi wa mbele sio? Hizi ni za watu wangu hapa mbele. Hao tunaoitanga VIP. Hizi ndo control ya huko nyuma. Ukiwa hapa naweza kisha na juara nikiwa kwa CCTV naona ni TV gani inawaka, naweza izima ama niuwakishe. Kwa hivyo kwa hapa lazima ukiwa hapa lazima ukue multitasking umeiva vizuri sana. And then this inverter ndio ina controlling moto ya hizo TV zote, ina convert from DC to AC. Yeah, then hapa niko na switch zangu ndio ina control lighthouse. Bra. Yeah, bra. Lighthouse yangu iko hapo, hii ndio control yake. Sasa unajuaje hapa ndio wapi jamani? Huko hapo juu kuna nne ama nne naona nne naona nne. So nne za wapi na za juu za wapi? So the moment ukisha unaona kama sasa hii naweza kuwa tu naenda hivi and then nitarudisha tu mkono hivyo nishike. Najua hiyo ni a specific place wale nataka. You I'm used to this is what I do on daily. Ina idianga tu kwa system automatic. Wow Lenny, wow. Kwa hivyo ukiwa pilot wa manyanga lazima ukue una multitask. Juu sasa naona hapa steering, naona gear, naona hizi ma monitors za kuona huko nyuma, naona ma TV, hizi ma switches kwa nyuma hapo, hizi zingine jamani. So ukiwa hapa the basic sana ni side mirror na kuna side camera, side mirror. Hizo lazima ukue very fast kuangalia. Lazima ujue kando yako nyuma hapo ndani kwako kwa nini inafanyika na kando ile nyingine na mbele kawaida. Hii ni gear ngapi? Hii ni gear 6. Yes, yani 6 hapa. Yeah. Sijanganikiwa hizi hazikuangi zimeandikwa namba. Nimekuambia hapa lazima ukuwe una cram kila kitu. Lakini najua number 1 reverse mpaka number 6 mahali ziko. Nao naelewa mbona watu wanakuita Ben 10. Ah please, nashukuru. Abepe? Sana. Sawa. Niko fiti. Waitwaje? Naitwa Dennis Makau, official names aka naitwa Moralized. Nimekuona nimeona vitu zako Instagram. Yes. Ndio sio? Yeah, mimi ndio Pedro Mbakasi mwenyewe. So unafanya nini? Nafanya blogging, photography na pia matrii kama mtu kuongea na wao tu. Advisor in a way. Yeah. So unaweza tuambia bei ya hii gari shingapi? Roughly gari ina range 10 million. Roughly. Roughly 10 million. Yeah. Like in count more or less. Like in count to 1 million. 2 million, 3, add 10. Yes. Wow. So, maybe utatuambia, to justify your figure, utatuambia zile tunajua hapa the cost na stuff, sio? Yeah, natuambia from scratch, a definition product. Oh, wait. So, inazia, so from kupata body ni pesa ngapi? From the body wise, sahi ni 6.7 million. Then, that depend on leunayaka, the addition of the bumpers, TV, screens, music, lighting, sahi na vary na price of what you want. Yeah. So, 6.5? 6.7. That's the basic car. So to say, so you guys look at 6.7. So my car is to zingine zote kakuja above 10 million. Yeah. Wow. Additional yote ni in a go above the 6.7 million. Yes. Wow. So that's like roughly 4 million. Roughly 4 million additional. Why?
Aya, so maybe utatupea inaitwaje review ya zile highlights za gari tuone to justify your figure 10 million sio? Sasa nakupatia the main issues of magari na iko that by the pricing. Yes. Nakupatia yes. Everything. The main thing naba gari iko nayo ni the face. The face kwanza inaanzia na hiyo bumper ya mbele the grill. Mhm. Sasa Navara. So ni Navara? Yeah, Navara grill. Ina cost around 50k. Wow. On its own, 50k. Eh grill peke 50k. 50k. Wow. Yeah. Huh? What next? The next thing I've got iko nayo ni side mirrors. Uh-huh. In the Scania based. Uh-huh. 80k. Wow. So nasema a pair, right? The pair 80k. The pair. So this pair ni 80k. 80k. Ah, so tushaona 50k. 80k. Then bele tu vitu mbili tu pekee tushaona over 100k. Yes, over 100. Then also the Scania bulba. Yeah, you can look at the Tazaki, the fog lights. Mm-hmm. In a pretty around 40,000-50,000. Oh, wow. Yes. I'm amazed. Uh-huh. The next thing is headlights. Uh-huh. Let's see a modified pier. Mm-hmm. You can have their own pattern. Mm-hmm. Mm-hmm. Also, they range around 50,000. Papaya, ma pa. The papaya. Papaya. The, yeah. Wow. Then you have this additional fog lights, mm-hmm. The chini. Uh-huh. This one is the pair. This one is the pair. 40k average league. Wow. Yes. Aya, tuende tuzunguke. Tuzunguka sio? Tuna round pia na shee kingine ifanye ongezeke. Aya. Uh-huh. Other things kuna hizi the rims. Mhm. The rims in the 5000 kwa pair. Hii side mbele na nyuma. Za mbele sio? The mbele peke yake 5000. The different na za nyuma. Hizo ni called the offcuts. Yeah. Mhm. Then kuna the side steps and the bumpers. Uh-huh. Which vary as per the mtengenezo as per the designer. So za mbele za kando za side za nyuma. Oh, okay. Oh, hey, like yeah. Kitu hii nini? The ni itself. Okay. Yeah. Mm-hmm. Then we go back to the rims, the okay. Back rims. Mhm. Yeah, this one at 50,000 or 55k. 45 hapo eh. 55 to 450. Yeah, mali there. Ah, pair sio? Pa pair, yeah. Wait, you traffic Jesus. I lost count. I lost count. There are more. That's the beginning. You traffic almost 500. That's okay. The beginning. Then from the rear bumper. Uh-huh. It depends now. Then Gary will then Gary. Mm-hmm. As per the team, yeah, Gary Pia. They go with the team. Mm-hmm. Then from now the rear lights. Uh-huh. Then 120. 120. The Scania. Uh-huh. 120. A pair, right? Pa pair, yeah. The two of them. 120,000. Wow, so that's kuna... someone account to 1, 2, 3 add 120,000. Yeah. Is right bill, see what? The bill like yake ni 120,000. Wow. Uh-huh. Then kuna other things, let's say the side lights, mm-hmm. the spoiler lights. Yeah. All differ the presence. Yeah. To, oh, okay, the, so the art, uh-huh. Ya gari. Uh-huh. Oh, the designs. Stuff. Yeah. Basically the car is the bus is designed as against the Matrix design. Mm. Yeah. Matrix, I think in the movie. Yes. I think on my watch. Yes. That's why the guy from the team yake. So kuna so designer ndo alikuja alikama hapo na kitu kama hiyo sio? Yeah, designer ndio alikuja na idea, mwenyewe anakubali, then inachorwa. So process ni unapata body kwanza unatafuta designer ama na zote zina go ukini na mnaanza unatafuta designer ukinini? This thing's going on in hand. Ukipata gari yako you buy then now the car, you have to be ready na mtu wa designer, mtu wa ngoma, audio installer. Light of installer, everything should be ready. Your kianza, no stopping, because the faster they finish the better for you. Kwa hivyo nasema ukitaka hii gari lazima tu unaweka like 12 million mali tu iko tu idle, unaweka tu mali. Eka pesa kwa mfuko ready. Kama ni pesa kwa kikapu, nikutoa tu. Unalipa kulipa. Kikapu tu nikutoa tu. Tanga pingiri mbao shika. Kikapu. Hakuna mpesa hata ni kikapu. Nice. Hiyo kitu ajui inaitwaje? Ya juu inatoka the spoiler. The spoiler. Sasa pia designer pia designer pia ni kazi yake kufikiria what gari inakaa ka unique. Ifurahisha tu gari yake. Ni gari ka unique. Yes. Hey, what else? Before tuingie ndani juu wao mnasema utamua matatu ndani sio? Yeah, utamua. Okay, utamua gari pia ni ndani na nje pia. Ndani na nje pia. Nje pia for customer lazima kuwa appealing. Mara ya kwanza one hivi nakaa. Unaona ndani sio? Yeah, unaona ndani sasa one what's more. Acha tuonyeshe what's more. Unat promise kitu kizuri uko ndani hapo. Ah. Amazing. Amazing. Yeah.
Kwa hivyo umesema utamua gari nje na ndani. Nje na ndani ndio. Ah, hii gari iko na very unique. Ni gari mingi ya zina. Kwanza first thing ni hiyo TV main. Ni 75 inch Hisense. 75 inch Hisense. Smart TV. Yeah. Ningeenda na Google, ningeenda anything. Then on the sides kuna TV sita. 43 inch. 43 inch sides. Smart pia. Yeah, all are smart. Yeah, smart. Then kuna side kwa VIP kuna hiyo 32 inch mbili. Unaona hapo? Then kitu very amazing. Nyuma ya kila kiti kuna TV yako personally. Kuna share. Kwa hivyo ukikaa hivi wewe pia unaona tu hakuna haja angalia huko mbele hiyo sasa tutaje. Sasa tunataka kuangalia mbele. Yako iko hapo nyuma ya kiti 32 inch 9 nyuma ya kila kiti. Yes. Then also the lighting, the roof lighting, ile ni kwa pattern, a very good pattern. Also pia kuna side speakers, spots, kuna pia lighting pia. Also kuna kiti yenyewe ni ya leather. Designed as per the cars, the color, luminous green and the black one. Okay, hii gari imetuniwa na audio play as a sound installer. Hapa amatifungia Pioneer Mids Champion Series zote, mbele na nyuma. Then pala nyuma kuna Samurai, Pioneer Samurai, ni ine, 15 inch. Yeah. Basically. Na side. Side kuna hizo speaker pods za Mids, za Pioneer. Yeah. Pioneer. Kuna fans pia, sio? Also kuna fans za joto, customer kwe skate breeze. Hakuna joto hii gari. Sema tukikuwa hata kufikwa kwa nje sikiendea ukiingia ndani kwa hapa ndani. Mko ndani ni kama mko kwa hiyo kama ni ndege. Kuna the fans. Nasikia pale nataka kusema hii ndege ni nini, ndege ground. Ya ndege ya chini. Kama ndege ya chini. Yeah. I get it. Yeah. Hadi msikia gari pale ni Kenya One. Na yama ina aspire. This year tunajaribu kupata Kenya One award which they itavotiwa December. I hope that itavotia as our guest. Itakuwa good experience for us at least shinda once kwa Embakasi. Kwa hivyo gari kuna kila kitu inedeserve kuwa Kenya One. Naona. Hii gari kuna everything. Other sides kuna hiyo templates. Na in perspect, kuna light ndani. Theme the Matrix bado. Yeah. Kwa hivyo gari na pesa? Gari kwa full manyanga, full potential kuwa Kenya One. Hii mwaka. Hii gari yote imekula almost 750 hapo. So kazi yako ni so wiring na stuff, sio? Yeah, mimi nafanya wirings. So wiring na lighting na. Yeah, wiring na lights, everything kwa matri. Yeah, hizi manyanga unazionanga hizo. Umewako on which one apart from this? Nimefanya G-unit. Nimefanya G-unit. Nimefanya Boika ile ya Ngong. Mm-hmm. Nimefanya Funka. Mm-hmm. Nimefanya 16 Barbie. Kwa hivyo ni shoto wanakuaminia wewe ndio mzee. Nimefanya mob. Fiti sana. Kwa salama Niko salama. Unaitwaje? Mimi naitwa Freddy Painter. Freddy Painter. Mimi naitwa Jose. Sasa Jose, tuko hapa na Matrix. Gari wanasema ni Kenya One. Kazi yenu kwa hii gari ilikuwa gani ama kazi yenu ni gani? So kazi yetu ilikuwa kuwauzia venye gari inakujanga ikuwa mabati sasa. Sisi tunaanzia mabati, tunauzia mpaka iishe finishing. So gari kama hii yote, nyinyi ndio mliwako ni yote hii rangi? Sasa sisi ndio tuliwako on, kuanzia kwa filler yenyewe hadi mwisho. Mpaka mwisho. So kama hii ilikost kitu kama how much averagely ama ile kama mnajua ilikost how much rangi hii Matrix? Rangi ilianzia ni 60 average, 60 yote. Mwaho umetuambia gari ni the upwards of 10 million na sasa mwenye gari na benefit aje? Oh, basically gari benefit za mwenye gari ni the daily offloads ina range ingi 13, 14. Yeah, for this car per now. So for gari mpya kama hii ni tuseme 13, 14 hapo? Yeah, on a daily basis. Monday to Friday. Monday to Friday? Yeah, then again kuna ile kidogo a bit lower. But pia ni nzuri. Yeah. So weekdays ni 13 to 14 alafu weekend ni weekend ni 10,000 mahali hapo of 12. Then ni gari kenda pia nje kenda haya kuna ile pesa upata ni more above the normal rate ya gari ya daily. So
So kuna other ways of making money apart from kubeba customer daily kuwapeleka tao, sio? Yeah. Apart from the normal route here ni gari upitia, kuna ile hires, maybe road trips, rushes, weddings, showcasing ya gari. Yeah. I imagine gari kama hii venye mnasema ni Kenya 1 iko na ratings mzuri sana. Weekend tunazipata kweli? Weekend gari sasa iko booked hadi August. Let's say from now, from March, booked at the August. Wow. Every weekend, we can book you kina mahali. That's good money for the investor. So katikati ya tuseme, hizo kupeleka watu tao daily na kuhaya. Gani ndo inaleta pesa mingi kuliko ingine? Zote kuna pesa, because ukua within short distance, kenda inje long distance. So the more the distance go, the more higher the price na kuwa higher. So investor is a part of returns after how long even? Gari basically, when you are a serious investor, you are working good. Gari for 3 to 4 years back your money, which invested. You make how long? So far, gari kona ilingia November. So say roughly kona 6 months. So kwa 6 months? 6 months, yeah. Mbona hizi magari, hizi manyanga ziko na crew wengi kushinda gari za zile za kawaida zingine? Okay, kwa crew, lakini mara sasa kona driver moja na releva moja for 2 days. So makanga pia ni waine. Hao waine kama mtu ako na kazi yake apparently. Mm-hmm. Kuna wa asubuhi, kuna wa town jioni, na katikati during the day ule gari ina move, ina body jam. Hii ni gari ukiingia hata within 10 minutes kwa town kwa Mbakasi. Una good day. So like part of that hiyo crew ndo wanasaidia kuona kwenye jam iko ama. Wanasaidia driver kumwambia which way to use, njia ina jam, njia faster, njia more efficient for the customer at the on time. Kazini. Yes. Haya, sawa, umesikia kwa Moha? Yes. Umesikia kwa Moha, gari ni 10 million. If you had the money, would you invest in a manyanga?